lakini hakunisikia. Alikanyaga mafuta. Nikaona iko speed ya 80, 90, nikaona gari ikipepea juu. Umewahi kuona gari ikipepea? Leo sijui unataka tupeleke mpaka upande gani? Napeleka sehemu za Wajir. Moja kwa moja. Moja kwa moja tunaenda kwa Wajir. Wajir. Sasa before tuende Wajir, nataka kuambia wote ambao wanatazama wanaweza kusubscribe pale kwa channel yetu. Wanaweza kushare na hiyo video wa share na marafiki zao wakuje wafurahie hadithi za Wamutego mwenyewe. Ha, very good. Sasa hebu tupeleke Wajir utuambie, Wajir ulikuwa unaenda kufanya nini? Wajir nilikuwa ninaenda kuchimba damu. Yes. Baada ya kuchimba damu, tukirudi tena kwa kazi, gari yetu ilipata shida. Baada ya sasa hii mlikuwa mnataka kuenda Wajir, sasa mlikuwa Wajir mnaenda? Tunaenda Bute. Bute? Bute. Kuchimba damu huko. Kuchimba damu? Ya. Yeah. Damu za aina gani hivi ama? Ni damu, damu tunaenda kuchimba damu, damu kubwa. Kwa hivyo sasa mlikuwa mnatumia hizi hizi mabuldoza, makatapila? Ndiyo tulikuwa natumia. Kwa hivyo pia wewe una operate hizo? Na operate zote. Kama plant operator? Ya, kama plant operator. Driver, supafu wa magari. Kwa magari? Hata waleo naendesha tu bado. Yeah. Bado unaendesha? Naendesha. Sasa mulikuwa mnatoka Wajir, mnaenda sa Bute? Tunaenda Bute. Lakini tinga zilikuwa Bute tayari? Zilikuwa Bute tayari. Okay. Hata gari ilikuwa Bute. Ehe. Sasa kwa hivyo ile tulikuwa na ndogo. Yeah. Ikaharibika. Tukakondeshwa ingine. Oh, yenye sasa mlikuwa mnaenda nayo. Yeah. Ikaharibika. Tukakondeshwa ingine. Yeah. Itupeleke Bute. Okay. Baada ya hiyo kwenda tukaenda. So hii yenye mmekondeshewa, mnapewa mjiendeshe ama sasa inabidi mtafutiwe? Ah, tumetafutiwa driver mwingine. Osa mwenye hiyo gari ule atumjui. Ya mjui. Akienda akifika speed ya 60, gari na yumba yumba. Gari na yumba yumba. Namwambia speed ya 60 si ni kidogo sana, mbona gari ilikuwa ndogo sana. Eh. Nikajua huyu hajaendesha gari. Sasa nikamweleza wacha kukimbiza gari. No, hata Kenya inanishangaza. Twende pole pole tutafika. Kulikuwa na mwenzake hapo akamwa akasema huyu ndio ndugu wetu chupafu sana. Tunampenda. Nikamwambia huyu si huyu aende vile namwambia. Yeah. Ngajaribu kumkemea lakini hakunisikia. Dakika mwisho. Sasa hizo wewe umekaa wapi kwa gari? Niko nyuma ya gari kwa driver. Nyuma ya driver. Sasa hii ni double cabin. Yeah. Kuna ile kiti sasa iko nyuma ya dereva. Yeah. Sasa unamuongelesha ukiwa hapo. Ukiwa hapo. Lakini hakunisikia. Alikanyaga mafuta. Yeah. Nikaona iko speed ya 80, 90. Nikaona gari ikipepea juu. Umewahi kuona gari ikipepea? Inaburuka? Niliongea Kikuyu. Ikashinda. Nikamwita Mwenyezi Mungu na Kikuyu. Nikamwambia tutaidhie. Aka tusea. Mimi gari kupenduka na kuanguka. Ilipenduka safari kadhaa. Inaenda iki roll. Iki roll. Baada ya hiyo ikasimama. Kama tumelazwa chini. Mwenzangu mmoja nikamuuliza, unajisikia? Kaniambia, kamwambia pitia hapa. Tukiwa chini. Sasa nyinyi mlikuwa wawili, afu kuna dereva. Kuna driver tukua wanaume wanne. Wanne. Pamoja na driver watano. Sasa wenye nyinyi mlikuwa mnaenda kufanya kazi nao, ni watatu. Wane. Driver watano. Oh, sasa driver ndio watano. Yeah. Oh. Wane ndio walikuwa naenda kazi. Eh. Gari ikapenduka.
Mko pale unaambia sasa huyu mwenzako. Mwenzangu amenilalia niko kwa mchanga mimi. Amenilalia nikamuuliza unanisikia? Kaniambia ndio. Huyo mwingine anakusikia? Ndio. Na huyo mwingine? Ndio. Ah, shukeni. Pitieni hapa tu. Wakanikanyaga wakaenda. Akashuka. Na wewe saa hizo uko na mauchungu ama sina, sina chochote. Mungu ule nilimuita. Ule uliita na lugha zote ya mama. Mungu tu asimani. Eh? Nikafurahia. Nikatoka. Kujaribu hao wengine, wengine wanalia. Mm. Mwingine aliyofunjika kwa shingo yake. Yeah. Hii mbupa. Huyo umewahi kuona mwanaume kama ana uchungu? Ali uchungu imekuwa nyingi kabisa. Nyingi hakulia. Eh, ndio alikuwa amevunjika. Hao wengine wakuguzwa wanapiga nduru. Mimi nikatoka hivi. Kurukaruka hivi nikasikia mikono yangu ni sawa. Kaanza kuokota vitu zao mpaka vibeti vyao, pesa zao. Eh? Kaokota zote. Baada ya hiyo nikaitana. Nikasema hai. Nikaona wanaume watatu wametoka kichakani. Eh? Ndio tuweze kuinua hii gari. Tutoe nini? Driver. Driver bado ako ndani. Ako ndani, amepigwa, alipigwa na steering, kamkata. Sasa kwa hivyo nataka asaidiwe atoke. Na Mungu alitupa nguvu kwa watu tatu kuchukua double cabin kumtoa. Mkainua. Tukainua. Maajabu. Na tumeanguka. Wengi. Nii watu ni majeruhi, mmetoka kwa accident. Ya. Lakini watu watatu mka... Nikapata, nikawaita na kiwarea. Kare, kare. Wakakuja. Eh. Sasa hao ni watu wa hiyo area. Hata wana kijiji. Hata hakuna kijiji huko. Ni kichakani. Ni kichakani tu, ni wale watu wanaume wametokea. Wametokea. Wakatusaidia. Tukatoa huyo lakini haikuwa meanga. Oh, pole. Basi, eh, wakaja kutafuta vile binu za usaidizi magari ya kupita pita maroli. Eh. Tukatumana. Dakika tuko na usaidizi. Magari zilikuja kwa wingi. Eh. Kapelekwa hospitali. Mimi sikuwa na chochote, hata sindano sikupigwa. Eh. Hao wengine, huyu mwingine akabebwa, tukaenda Wajir, akapandishwa ndege akaenda. Sasa mkarudi Wajir, jumkuwa mnaenda Bute. Eh. Sasa ikabidi mrudi kwanza Wajir. Sasa Bute hatukwenda. Baadaye ndio tulienda kumalizia kazi yenye. O, baadaye. Baadaye. Eh. Kwa hivyo tukajua ati Mungu anafanya mambo. Yes. Nilitoka hivyo nikiwa na mimi nilikuwa mzee kuliko wale wengine. Lakini nilitoka vyema kabisa bila kuumia. Bila kuumia mahali. Hata mguu, hata wapi. Eh. Nikutoka na majeruhi. Kwa hivyo Mungu ni maajabu. Alikuokoa. Ameniokoa. Alikuokoa. Na sasa hizo sisi huku tunangoja mzee arudi. Yeah. Akuje na mali. Atunulie yeah, maswiti na nini. Sasa hiyo vitu yote. Kumbe huko unapitia hali ngumu. Unapitia ngumu. Kwa hivyo Mungu anajua watu wake. Na sasa kuna part yenye imeni stress sana. Hapa mahali ambapo unaambia dereva kwenda pole pole. Enda pole pole. Sasa umeona ana kasoro, lakini wasikiagi. Wanapuuza, wanapuuza. Shida ya speed ya 60 si speed kubwa sana. Mm. Na shida ni nini? Mbona ikienda na speed ya 60 gari inayumba yumba? Steering yenyewe. Mm. Kama steering hujazoea. Eh. Kanyage mafuta kwa wingi, gari itayumba yumba. Sio speed yako na mkono yako ujui kuiweka. Na mahali mko mna sasa unajua huko hakuna rami. Oh, sasa hiyo ndio ilikuwa shida kabisa juu. Huko zinarukaruka kama tennis. Sasa kwa hivyo unaweza tennis ball. Yeah. Sasa hata gari ikikimbia, na ukikimbia sana, ukiwa huko na unajua hautasikia hizo vitu. Hiyo babzu utasikia. Utasikia. Lakini ukienda pole pole utasikiaga. Na ukikimbia hautasikia. Yes. Sasa kwa hivyo kuna mwendeshaji wa magari humu na wakule. Wakule ni tofauti. Na ukimweka mjini ataenda. Pia huko atakuwa na changamoto kubwa. Kwa hivyo
ni vizuri mtu pia ukiona kitu inaenda vibaya. Ambia mtu. Unamwambia. Mwambie, lakini akikapuuza au utalaumiwa. Au utalaumiwa. Kwa hivyo ni jaribu yangu. Mm. Lakini hakunisikia. Na akaenda zake. Aka akakufa hivyo. Na tukasema amepumzika. Eh. Yeah. Hey, sasa watu wao mlikuja kuwapata ama watu wao sija hatunge wajua. Okay. Sasa hiyo juu alikuja na gari. Ndio alikuja akamchukua. Yes. Hiyo mambo ya nyingine tu kujua vile ilienda. Na Mungu akawaokoa. Akatuokoa. Kuna mmoja alikufa wetu. Sipokuwa maumivu ya hapa na pale na walipona. Tulimrudia akaja Kenyatta. Mm. Na ndege. Yes. Yeah. Alilipiwa ndege. Alilipiwa ndege na akaja na akatibiwa. Yes. Lakini hakurudi pandizo. Tulirudi kukutania pandizi. Pande hizi. Yeah. Ah, okay. Yeah. Ah, hiyo ndio story ni interesting sana na tunashukuru Mungu ati anawalinda mkiwa kwa kazi huko. Watu wengi wanalindwa na Mungu. Mungu ndiye anatulinda sisi wote. Yeah. Asanti sana. Yeah. Siku ya leo nadhani hiyo story imekuwa tamu sana. Na pia iko na inaonyesha ukuu wa Mungu. Okay. Kwa hiyo maneno. Tunashukuru sana. Yeah, mimi pia nimeshukuru. Yes. Yeah. Tutaendelea, hiyo ni episode 2. Kwa hivyo tutakuwa tunafanya episode 3. Na hivi karibuni ni nyingi watu wasubiri zitatoka. Utakuwa unawapatia story hapa na pale. Yeah. Very good. Na tutatembea pande zote za inchi. Yeah. Mahali kote ambapo ulienda, kwa hivyo. Yeah. Mtu asicheze mbali. Yeah. Utakuwa una wawe karibu na wasubscribe sana wasubscribe ndio wasikose hata mmoja. Asikose. Na waeneka pale notification. Yeah. Na notification bell. Yeah. Wakiklik hapo story ikitokea mtu anajua imetokea. Anajua imetokea nyingine. Si ndio hivyo? Sawa, tunawapenda wote. Waambie kitu tukimalizia. Nawashukuru sana. Yes. Waendelee kuwash kabisa. Nawasikia hadithi zangu. Hadithi za Wamutego. Yeah, very good. Sawa, kwa hivyo asanti na tuonane kwa the next episode. Okay. Ya Wamutego's Road Reflection. Okay. Asante.